Azimio iko na chama 26. Zote tuko ndani ya Azimio. Uwe kwa ODM, uwe kwa NAK Kenya, uwe kwa Jubilee, kwa PNU, kwa Upya, zote tuko ndani ya Azimio. Haijalishi ni nani unaunga mkono. Na kabla ya kufikia siku ya uchaguzi, tutafanya juu chini, tuone tumeunganisha wagombeaji wetu wale wako zaidi ya moja kwa kila kiti. Na tukipata surulisho, wewe mfuasi, usilete mambo ya kukataa. Kama watu watakubaliana, ukubali yule tutawacha kwa kiwanja. Hiyo ni kweli. Kwa hivyo, hakuna haja ya kubishana hapa. Waacha tupate surulisho. Tusipopata surulisho, tutakuwa tumepeana kiti kwa wapizani wetu. Mumeelewa hivyo? Kwa hivyo ubishi ndani ya nyumba uishe. Sisi wote ni ukoo moja, sio mbili. Tumeelewana? Sasa kwa hawa wapizani wetu, tunawaambia wakati kama huu mnanyanyazwa na unyakuaji wa ardhi yenu. Mnanyanyazwa na kukosa huduma ya maji. Mnanyanyazwa kwa kukosa huduma ya hospitali. Na kukosa kupewa vipande au ID. Kila mtu anapelekwa hivi na hivi kama wewe si Mkenya. Tunatafuta usawa, tunatafuta maendeleo, na hii nataka mikono imezoea kazi. Na wale wanawania urais, mmoja tu ndio ako na mikono imezoea nini? Na yeye ni Raila Amolo Odinga. Mzee ambaye amekomaa kisiasa, kimpango, hana hasira, hana chuki, hana mapendeleo, anafikiria kila Mkenya. Tukimweka kwa kiti, atajali hata hao wapizani wetu watapata haki yao. Yeye hana hasira na mtu yeyote. Ujue Mswahili anasema hasira ni nini? Ukiweka mtu ako na hasira, atatukanyanga zote. Itakuwa ni hasara kubwa kwa Kenya. Tumpatie nafasi hiyo hasira yake irudi wapi? Chini. Mimi nataka kusema, kila jambo mnauliza tuwafanyie, inahitaji rasilimali, inahitaji wataalam. Kama uko na chuki na Wakenya, utawacha wataalam wale wangesaidia Wakenya, uende ukatafute wengine. Kama huna heshima kwa Wakenya, hautaheshimu mali yao. Pesa yao ya kazi utapeleka kando kando kujitajirisha na marafiki, na Wakenya wataenda bila huduma. Wapizani wetu wamekuwa ndani ya bunge na serikali kwa miaka 10 iliyopita. Kama hawakutenda wakati hiyo, hawataweza kutenda leo. Tumekubaliana? Yule ataweza kutenda ni mmoja tu. Ujiulize, ukiangalia pande hizo mbili, pande ya baba na mama, na pande hiyo ingine sitaji, ni gani unaweza amini kupigania na kusimamia haki yako na rasilimali yako? Answer iko wazi. Kama mtu anawachwa kwa debate peke yake na hakumbuki ya kwamba mpizani wake sio Uhuru Muigai Kenyatta, mpizani wake ni Raila Amolo Odinga. Ukiulizwa jina, unajibu Uhuru. Ukiulizwa mipango ya maendeleo, unajibu nani? Waacha baba akuje amjimbu kama kiongozi ile mipango yote tuko nayo ndani ya Azimio la Umoja. Sisi hatuna mipango ya wapizani, tuko na mipango kwa Mkenya. Hatuoni mpizani, tunaona Wakenya wote vile tutawafanyia kazi. Wamama mpo? Kwa safari ya kwanza tumekaribia hii kiti. Tushukuru ya kwamba Raila Amolo Odinga amejua nyumba haiwezi kuwa imekamilika bila mama. Mama anachunga watoto, anachunga vijana, anachunga wazee. Mama analeta amani kwa nyumba. Mama ndiye mambo yote, wale hawaelewi lakini baba anaelewa. Mimi namuomba kura zenu zote, tusawasishe huduma Kenya, tusawasishe wa Kenya, tulete security. Sababu mtu anajali wa Kenya, security hawezi akasahau. Na ukumbuke hiyo mambo haifanywi bila kupambana na ufisadi.
kwa serikali ya baba amenipatia kazi ya sheria na mambo ya kikatiba. Hiyo itanipeleka kupambana na wafisadi wote. Na kama unanielewa, sichezi na sicheki masaa ya kazi. Lakini hakuna mtu tutaonea. Wote sheria itakuwa sawa, ni kwa kila Mkenya